Sawa kabisa rafiki yangu, karibu kwenye mpango mzima. Wananiita babu kubwa. Nataka kufahamisha vipi madem Kenya ambao wanajua kuvaa. Top 5 ya madem Kenya ambao wanajua kuvaa. Akivalia mtwangu utafurahia kabisa. Number 1 ni Demoria ama Somali. Hao wanajua kuvaa mtwangu. Wanavaa buibui, yani wanavaa vizuri. Zile nguo refu kabisa hadi kwa mguu. Number 2, madem ambao wanajua kuvaa Kenya. Number 2, Wakost wanavalia dera. Wanavalia dera, inaitwa dera, sio? Wanavalia dera moja safi hadi chini ya mguu. Yani Wakost wanajua kuvaa kabisa. Number 3, Wajaluo. Mademu Wajaluo wanajua kuvaa. Hao wanavaa zile nguo kubwa kubwa zile za kina Prophet Or. Zile nguo kubwa kubwa. Ushanielewa? Pia wanajua kuvaa. Number 3 ni Wajaluo, wanajua kuvaa nguo kubwa kubwa. Sasa number 4. Lakini hao wengine ni bado, hao wengine ni others. Hao hawajui kuvaa. Hao wanavaa zile nguo ziko na maslit hivi. Wako na manguo ambazo wamevaa maskata ambazo zimejichora matakwa hivi. Zimejichora mstari, wamevaa swali imejichora hapa. Lazima uone swali kwa mwanamke. Hao wengine kidogo kidogo ni maslekwin. Na demu wengine maslekwin. Lakini ogopa Mkost, ogopa Demoria na ogope Demjaluo. Asanteni sana.